Sehemu nasema kuhusu swala ya gari makosea. Yaani hapa kuna aina kadhaa ya gari, ila sasa unapochagua gari sio tu gari peke yake. Eti nakwambia hapa kuna aina kadhaa za gari ambao kila mtu wakati anapoendelea kutajirika ama kuwa na pesa, basi anaona kuna aina ya gari tofauti tofauti. Kuna aina ya Probox. Probox ni gari ambayo ya kulima ndogo sana wa chini. Wanapojitahidi kusema kutunua gari, wengi huanzana na Probox. Wanapoendelea kidogo Suzuki, kidogo Sienta, kidogo Mercedes Benz. Ila sasa hivi kuna aina ya gari ya aina BMW, aina ya gari ya kipekee sana. Hapa nataka kujifunza nayo katika njia ambayo imezinduliwa na njia ambayo inafanywa production huko Marekani, USA. Upo nakwambia Joe Biden hapo si mchezo yani. Hao watu wana ubunifu wa hali ya juu. Ndiposa hata huyu jamaa muite Trump. Yani wacha nikueleze, ndio maana hata mimi mwenyewe habaduki yani. Habaduki kwenye kiti, ila lazima akumbali matokeo. Maisha ndio hayo. Turudi tena kwa BMW. Ni aina ya gari ambayo ya kipekee sana. Na production yake ni hali ya juu, na wa Marekani wana mashine tofauti tofauti ambao zinasaidia katika ubunifu wa gari, na inaweza kutengenezwa kwa njia ambayo ya production ya hali ya juu. Kwa kila siku wanaweza tengeneza zaidi ya 1,100. Maana hizo ni gari ambazo za kipekee sana na zinatembea na watu mashuhuri, viongozi mashuhuri nchini tofauti tofauti. Kwa hiyo you need a lot of high production. On top of that, hizo ni fuel guzzlers, yani mafuta kunyonya, si mchezo. Kunyonya ya hali ya juu. Bas lazima kupambana, watengeneze na wakuwe na production ya hali ya juu. Ndipo hapo utaona vile zinatengenezwa, zinafanya mpaka galvanizing, zinafanya manufacturing ya kila kitu, kuunganishwa mpaka gari inaweza kwenda moja kwa moja mpaka mwisho. Unaweza kuona jinsi inavyotengenezwa. Aina ya mashine zinatengeneza na watu ambao human labor ambao ni kidogo sana. Kwa hivyo kazi mingi inafanywa na mashine tofauti is been computerized. Na aina hii ya gari pia si mchezo, maana unavyoangalia hata even vioo zake na kwa bulletproof. Ndio maana wageni mashuhuri ambao viongozi mashuhuri wanazipenda sana, na ni gari ambao even if they get an accident huwa zibodeki kwa urahisi. Unaweza pata gari inabingilika, lakini wapi? Unapata binadamu atoka akiwa hai. Nakwambia maisha ndio hayo mjini. Ila tuachie Marekani, maana hao watu wana uzoefu na teknolojia hali ya juu. Sisi wa Afrika tunapata kuiga tu. Basi jiangalie wewe mwenyewe, ujienjoy mpaka mwisho. Haya basi, ndio hiyo sasa. Utaona aina za gari tofauti zinavyotengenezwa, mpaka mambo ya kupaka rangi. Kuna mashine za kupaka rangi, kufanya galvanizing na kuunganisha kila kitu kutoka mwanzo mpaka chini. Uone gari jinsi inavyounganishwa, inawekwa kila kitu mpaka inakuwa complete. Na ina Google Map nzuri sana ambao sasa unapo hata rudi nyuma, unapoenda mbele unapata, basi unapata inakuonyesha kila kitu kwa njia rahisi. Basi jienjoy na ufurahie. Mimi wako Sachem Kenya. Asante. Tena usisahau kulike, kusubscribe na kucomment. Ni yako muhimu sana unapoendelea kuenjoy. Kumbuka kusubscribe our channel upate aina miundo bin tofauti ya vitu tofauti na matukio mbalimbali tofauti kwenye channel zetu ya YouTube Sachem Kenya, Facebook Sachem Kenya, Twitter Sachem_KEN, Twitter handle Sachem Kenya. Jienjoy na upate kujua mambo mengi katika hii miundombinu wa BMW, aina ya kipekee gari.